Na sisi tumekuja hapa leo, haswa mimi kama candidate, kusema kwamba nimekubali matokeo ile ambayo imetokezana na ile kura ambayo tulipiga jana. Tumekubali hiyo matokeo sababu katiba yetu inatuambia kwamba uchaguzi utafanywa kila miaka tano, na kutakuwa na mshindi na yule ambaye ameshindwa. So sisi tumekubali matokeo. Yes. Na tumekubali kama vichwa vyetu viko juu kabisa. Yes. Kwa sababu tulifanya kila kitu iwezekanavyo, tuli campaign vizuri. Yes. Na tukahakikisha kwamba tumefanya kila kitu ya kutuwezesha kushinda. Yes. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yale ambayo imefanyika imefanyika. Amen. Ningependa kuchukua fursa hii kuwapongeza wale wapinzani wangu, mheshimiwa Fernandez Baraza na mheshimiwa Ayub Savula. Ningependa kuwapongeza kabisa kwa ile kampeni yenu ambayo mlifanya, na nyinyi ndio mliibuka ushindi. Sisi hatulalamiki. Tungependa pia kupongeza IBC kwa ile kazi nzuri walifanya. Hakuna kura iliibiwa Kakamega County. Hakuna kura iliibiwa kabisa. Ile kura ambayo ilisabika ndio ilikuwa hivyo hivyo. So IBC walifanya kazi nzuri sana. Maafisa wa IBC asanteni sana. Mumeonyesha kweli Kenya iko na tume uhuru. Tume uhuru ambayo inaweza endesha masuala yake vizuri. County returning officer bwana Joseph Ayata, asante sana kwa kufanya kazi mzuri, na maafisa wako wote, returning officers wote, POs na clerks ambao mlifanya kazi mzuri. Hii ni mwanzo wa mwamko mpya. Mimi kama kiongozi ambayo bado niko na ndoto ya mbali. Yes. Ningependa kusema kwamba nashukuru watu wote walinipigia kura. Yes. Na wale hata wakunipigia. Yes. Sasa tukae pamoja kama mandugu wa Kakamega County. Mm. Ndio tusongeshe county yetu mbele. Yes. Vile vile wale ambao wamechaguliwa katika ofisi, mheshimiwa Fernandez Baraza na mheshimiwa Ayub Savula, mimi ningependa kusema kwamba nitafanya kazi na nyinyi kama viongozi wa Kakamega County, kwa sababu wananchi wamewachagua kama viongozi. Kama kuna mahali naweza saidia, niko tayari kuwapatia mawazo yangu. Kama kuna manifesto yangu, kuna jambo fulani ambalo lingekuwa mzuri kwa manufaa ya watu wa Kakamega, niko tayari kushare na nyinyi, muotumikie watu wa Kakamega vizuri, kwa sababu hapa ndio kaunti yetu na hatuna kaunti nyingine ya kujivunia. Na nikimalizia tu nikushukuru team zetu za campaign wakiongozwa na campaign regional manager wetu wa Kenya Kwanza mheshimiwa Shiali, kumshukuru pia senator wetu elect mheshimiwa Boni Halwale, na team zetu zote, all our aspirants from MP, woman rep to MCAs, mheshimiwa Rashid Chesa, mheshimiwa Maponi wa Mati, na wote ambao walisimama na sisi. Sisi tunashukuru kabisa kabisa kabisa. Tungependa pia kusema kwamba wale mashabiki wangu, wale ambao wanatuamini kabisa, this is just the beginning. Yes. Of a brighter future. Yes. Yes. Na wale viongozi vijana ambao pia mtaingia katika kinyang'anyiro in future, najaribu kupeana mwongozo kwamba watu wanaweza kubali matokeo. Yes. Kwamba sio lazima ushinde ndio uko umeshinda, unaweza shinda kupitia wengine. Yes. So I want to encourage everybody who is here and thank my immediate family, mke wangu na watoto wangu na jamii yangu kijumla kwa kusimama na mimi, na kushukuru pia my deputy governor Dr. Beatrice Nyangala. Yes. Alifanya kazi nzuri sana. Na mumeona matokeo ambayo imetoka kwake. Yes. Kule Malava na kule Butsoso. Mm. I think huyu ni mama ambaye amekuja na heshima. Yes. So we are not discouraged, tuko sawa kabisa. Mm. Na tunaomba tu Kakamega turudi pamoja. Mm. So that we can move forward. Yes. As a community.